Sasa huyu mtoto wangu alienda wapi? Mimi Kevin ananisumbua akili. Mai kila saa ni Kevin. Kila saa ni Kevin. Nitamfanyia nini sasa? Mimi saa zingine nasikianga nimetoka sana. I wish tu angesikia maneno yenye namwambianga. Kevin, uliacha shule uzunguke kwa kijiji? Shida gani? Rudi shule na uache kunisumbua akili. Kevin, maisha ni ngumu sana. Eh? Jikaze kwa masomo ndio itakusaidia. Halo, halo Jonti. Kevin, unaongea na simu nikikuwa nani gani? Rada ni gani baba? Mungu alirogwa na nani? Na kama hivyo na kama hivyo. Hata ametoka nje ananiacha nikiongea. Wajakona ya sisa hivi kuna mkono na muja hapo, rakisha. Hii maisha simekuwa ngumu. Unaongea wewe. Imagine menunua nyanya moja tendo. Na by the way, jana nikipita kwa mama Fatuma, niliona vijana wanne. Jana mtu alivunja nyumba yangu akaiba TV na home theater. Mama Njeri aliona vijana wanne nje ya nyumba yangu na mmoja wao ni kijana wa Mary. Kijana wa Mary? Eh. Twende kwa nyumba yake. Mama Kevin? Yes. Toka nje. Kuna nini wako? Bwana unamuulizia? Jana alionekana kwa mama Fatuma akiiba. Kijana wangu? Ndio, kijana wako. Kevin sio mwizi? Jana wako ni mwizi. Kevin, unajaribia maisha kwa nini? Sasa hii ni shida gani umeniletea hapa kwa hii nyumba? Nilikwambia unjihusishe na vijana wabaya. Sasa ona shida yenye umeleta hapa yenye sijui tutatolewa na nani. Kama unajisikia ukiwa mkubwa sana Kevin, toka hapa kwangu ukaishi na wao marafiki wako wabaya. Huyu mtoto ananisumbua akili sana huyu. Nimejifanya nini sasa? Mbona sikumsikiza mamangu? Ningekuwa shule kama watu wengine. I wish I could turn back time.